Yo, what's up? Yo. Hapo unafaa upigie ngoma hapo. Una record na wewe. Oh, niachi nje. Bora. Ah, tu lazima tuone mneti na ndugu yangu. Chunga hizo madhihiri. Jana madudu zimetuka. Ziliko ziko hapo chini. Ah, usiku tu. Oh, niachukua. Oya, oya. Sumu idea. Niko na ndugu yangu hapa militant. Si rahisi. Nataka kuwashona. Kazi ni kujijenga. Paratambua mtu. Mili yeri ya nolati.